Mimi ni mmoja wenu, nimetoka kwa pikipiki. Najua shida zenu. Najua vile mtu wa pikipiki akigonjeka ile cost ambayo analipishwa kule medical. Ukiitisha mtu wa pikipiki hapo na mgonjwa umwambie ni alipe bili ya 100,000. Si pengine uza pikipiki na uza shamba. Ama ni uongo? So hiyo mambo yote mimi ninayajua, nimepitia. Na hata zile vikundi tumekuwa nazo kama Doctem na Mwaronda wanajua mambo ya NHIF. Mimi sikuanza jana. Ni kweli pastor ama namna gani? Nilianza kitambo wakati tulikuwa tunalipa 200. Na nikawaahidi mimi nikiingia huko tutafanya mambo zaidi. Hata kama ni hiyo sasa itakuwa ni bure. Na sasa imetimia. Next week ninatangaza kwamba tutaanza hiyo tayari imelipiwa kuanzia mwezi wa 6 saa hii mpaka mwezi wa 6 next year. Hii ni safari tumeanza. Na hii safari imeanza leo, tumeanza na mwavuli. Ni kweli? Ukiangalia bei ya mwavuli na bei ya insurance is almost the same. Ni kweli? Ni same. Mwenye akati insurance pia hawezi jua bei yake. Na sasa tunasema hivi, tutatengeneza njia ile tutakama kuna mambo ya insurance. Tuko pamoja. Mambo ya NHIF na tulienda every stage, tukaambia chairman wenu andike majina na tuletewe hayo majina. Na nataka kuwaambia kwamba wale watu wengi ambao tunapea insurance na ni next week ambao tutawaita pia hapa, mfanye registration, mjaze form. Ni nyinyi watu wa pikipiki, watu wa boda boda ya pikipiki. Nataka kuwashua hivi, next week mtawaita wapi? Hapa. Tena tufanye nini? Tupeane NHIF. Si kuongea na mdomo. Ile wakati wa kuongea na mdomo umepitwa na wakati. Ama namna gani? Ni kitu unatenda. Kama ni pikipiki unaonezana pikipiki ndio hino tunapeana hivi. Kama ni umbrella ni hivi. Si mambo nitafanya ama namna gani? Ninyi mnataka mtu wa kufuatilia kila kelele. Ulizi aje? Ninyi mnataka mtu wa kushinda akiwaambia kitu ama mwenye anatenda? Kitendo. Fanya kitendo. Yeah. Ama namna gani? Yeah. Na hiyo ndio sisi tunafanya. Mimi sitakai kushinda nikisema maneno mengi ambayo haina maana. Nataka kuambia mtu ile, nataka kufanya ile jambo itasaidia mtu. Siweziweza kusaidia mtu kwa yeye peke yake. Ni kweli ama si kweli? Lakini ukiwa na certificate, mimi nitaweza kufanya nini? Kuwasaidia. Na nitawasaidia, tushikane mkono, maybe next time. Hata pengine tutasema sasa sio pikipiki ni wasidi. Ama namna gani? Watu wanaenda waki advance. Watu wanafanya nini? Watu wana advance. Na tunataka tushikane mkono, tutoane shimo. Ama namna gani? Lakini msipokooperate, wewe kazi yako ukiambiwa fanya hivi, utaki kufanya hivi. Pitia hapa, utaki kupitia hapa. Tutasaidiana hadi jameni. Tusaidiane. Kama ni certificate tumeitishwa, comply. Hawa mama hapa, hawa hiki kundi ya kina mama hapa, walicomply, wakareta certificate, wakareta kila kitu. Sasa leo ni mabeneficial. Hiki kundi ya top 10 huko, walicomply, wamereta certificate. Sasa tutafanya nini? Lakini next time tutawapea kweli, zini hawa wengine tujapea tutapea. Ama namna gani? So, msilalamike leo wenye hawatapata pikipiki. Na wenye hawatapata pikipiki tutawapea nini? Mwavuli.
Na mnapopewa hii pikipiki tafadhali, msiende kuuza. Wacha iende kuinua income yenu, iweze kuwasaidia. Tutakapokutana hapo wakati mwingine, tukue na jambo la kujivunia. Sini sawa watu wa boda boda? Mnaweza uza mgawane 50-50. So baada ya hapo, simeua kikundi yenu na mmeiregister. Na mkumbuke hiyo kikundi mmeregister mko na paka KRA pin ambayo every year lazima mrudishe return. So mkiua kikundi mtarudisha return aje. So naomba msiuze pikipiki. Jambo la pili, mheshimiwa, mali challenge nilikuwa nasema na kujia ni hapa kwa mwavuli. So ningeomba mheshimiwa, sababu mimi ni baba ya hao wote na wewe ni mmoja wetu, na nyumba ya baba haijakosa chakula, naomba tu utakapogawa consider hao watu wako hapa, at least kila mtu aende kama amefurahi. Hiyo ndio ombi langu kwako mheshimiwa. Tunapokuja katika masuala ya maendeleo mheshimiwa, tangu sisi tusimame na wewe kama watu wa bodaboda, tumeona umejaribu kuinua hali yetu kwa njia moja ama nyingine, na pia miundo msingi. Tukiangalia kuna zile shaded, zile shaded umedonate pesa ya kutoka mfuko yako, na kuna zile zimekuja na pesa ya development ya county government. So tunaomba zile stage bado hazijanufaika na mradi wako mheshimiwa, waangalie pia nao waweze kunufaika. Waacha tunyeshewa, waacha kutumwa na jua. Wakiweza kupata shade pia tutashukuru. Kuhusu reflector, tutawaambia mambo ya reflector baadaye, sababu bwana amesema mambo ya reflector hatukuwa nayo leo, lakini tutawaambia baada, tutawaletea. Haya, mambo ya helmet. Mambo ya helmet, hata hiyo tutawaambia baadaye, sababu leo ni ibada ya pikipiki na umbrellas. Ama namna gani? Hapa miongoni mwenu. Hapa miongoni mwenu ni watu wengi sana hawajipagi kanjo. Ni venye watakaji kusema, lakini wakisikwa kabutu. Niliona hatari. Nani nishai watiria sijai toa? Ainua mkono leo aseme, mimi kabutu nilishikwa na hauku nitoa. Na ni wangapi nimetoa? Inua mkono kama kuko leo hapa. Hebu angalia. Tani. Mtu akibeba hapo nyuma, akibeba customer na unauliza ati huko kumekaa agency wetu na kaje? Wewe nilikutoa jana. Tumefanya hii mambo, unasema huku hatujajua mzuri. Si useme MCA ni kabutu na tumtoi na hakuna mali anaenda. Wacha kubeba customer akikuuliza swali alafu unaanza kutapatapa. Unatapatapa, nani mwingine atakuja organize hii maneno tuko nayo hapa siku ya leo? Iko? Hakuna. Nani anajua shida ya mwana boda boda? Si ni mwana boda boda? Yeah. Kwani mimi mlinitoa wapi? Boda boda. Kwanza nawashukuru sana, na mimi nitafanya mambo makubwa. Hata nakaa sasa, umesikia tukisema? Umesema mambo ya insurance? Na tumesema next time ukijipanga mzuri tunaweza anza kutoka toka kwa pikipiki sababu ya baridi, ama namna gani? Pole pole tu, pole pole. Unaweza enda next time tufanye mambo ingine, tuweke kawasiri hivi hivyo, tuende tukipandanga, ama namna gani? Iko sawa ama iko sawa? Hizi kampeni nafanya sababu kampeni ijafanya nini? Mimi niko kwa, mimi niko kazi yangu, hiyo ndio kazi ambayo mimi nilichaguliwa nifanye. Tuko pamoja? Kazi na chapa ama si chapi? Sitaki kusema mengi sababu mengi mmejionea, ni kweli? Na mengi hata ni kujitolea, kama vibanda, kama sheets za boda boda, mimi huwa natoa pesa yangu. Mnaona ya serikali kabla ikuje na hawa watu wangu wanaumia na jua na mvua inanyesha, mimi naamua kufanya nini? Kutoa kama ya Paramount. Amungi akiwa hapa ndio tema. Ni kweli ama si kweli? Aya, tuna ingine ya top 10. Yoyote ni unaona imechorwa blue, imepigwa rangi ya blue, hiyo ni kazi ya pesa ya mfuko yangu ambao mimi ningefaa kwenda kukula na familia, naamua kurudi nyumbani nifanye nini? Tusaidiane. Ni kweli? Imejenga hata hapa. Hii inaitwa aje? Hapa game mwisho. Na tunatazamia kujenga nyingine pale pembe mbili ambayo sasa itakuwa ya mwisho
kwa sababu hizo zingine KK mnaumia najua, lakini shida ni nafasi ya kujenga. Na tumejadiliana na nyinyi, mkawaambia nionyesheni nafasi tujue vile tutasaidiana tujenge. Ni kweli ama si kweli kabisa? Ni kweli. Simama uambie watu. Ni kweli inanionyesha nafasi. Nafasi gani? Tutarudi tena hapo. Hapo kwa posti ya stima hapo. Sababu hiyo ni ya mwenye, utanionyesha venye unataka na tutajenga. Hapo kwa posti ya stima hapo. Sawa. Mimi nilishika watu wa bodaboda. Na nikaenda every stage. Kuenda kuwapea driving. Walinidisappoint wengi sana. Walinidisappoint kabisa. Waliniangusha. Waliniangusha kwa nini? Tunapea mtu nafasi. Anaenda siku mbili, anaacha. Anasema, ako na shughuli. Anasema, kazi ni mingi. Sijui ana nini. Eh? Na saa hizo tumemlipia driving. Kwanza tumemlipia baka ya gari. Eh? Sababu hata hizi kwa pikipiki mbele. Hapo hapa tu miongoni mwenu. Ni kweli ama si kweli? Wako hapa na mimi, na ukitaka nisimamisha, utasimamisha. So, hebu niambia, tuwa wapole. Na, tunapea mtu nafasi hiyo, tunanyima mwingine. Yeye anachukua hiyo nafasi akijua ataenda. Hiyo pesa inarudi inapotelea. Hiyo ni ungwana. Uongeeni kama ukweli, hiyo ni ungwana. Sasa, kama umepewa nafasi, what do you expect? MCA tena kuja kubebe na gari yake ya kupeleka shule jameni. Sio ni makosa. Tuongee ukweli, usivitane. Wewe ukipewa nafasi enda shule. Mariza. Kama kuna challenge shule, tuambie sisi na order admin, sisi tutatatua. Lakini kuachanisha, unapigia mtu wa driving unamuuliza aje? Ile jeshi yangu kwa namna gani? Hawa kujaji. Hapo na wiki tatu kama wajakuja unamwambia tumpigie simu. Ukienda unamkuta state. Unamkuta state. Yeye tu ni kubeba, unamuuliza mbona uendaje shule nitaenda leo saa 8. Anakosa kwenda, pesa inapotea na nafasi inapotea. Hiyo ni ungwana jameni. Langu ni kumshukuru mheshimiwa kwa mambo mengi ambayo ametufanyia. Nakumbuka umetuletea miradi mingi hapa. Naona hapa kwetu hapa KK hapa kuna maji ilikuwa hapo kukinyesha tu kwa tunapitana hapo. Na tunashukuru umeunda hiyo barabara. Sasa hata inyesha El Nino hapo kila kitu iko sawa, tunashukuru. Pili tunaona umetuletea asiwa hapa kwetu Pembe Mbili. In case of anything pale Pembe Mbili siwezi yetu iko sawa, hatutapata hiyo mashida. Mimi nikushukuru tu Mungu, na kushukuru mheshimiwa wetu juu wakati tulianzia kipudi hajawahi kutuasi mahali anaendaga kwa popote, kile kitu anashikilia Mungu anamlinda. Sasa nikusema asanti juu ni sisi tu kikundi ya Pembe Mbili alichagua, na mama yetu Sharede ataendelea kumwambia asanti. Mheshimiwa Kabutu, kusema ukweli kuna mambo mengi sana amefanya. Tangu tuanze wakati wa devolution, mambo ya county, hatujaiona miradi yote imeletwa hapa, mambo kama ya pikipiki. Ama mnyinyi mshaona? Siku ya leo tunataka kuona. So nakushukuru sana mheshimiwa. Miaka ingine sana wangapi unasema? Asante, mheshimiwa.